The bodies that have been retrieved from quarry have been left in this field, vision field. Everybody's, even including the police, have run away. Everybody has run away. The bodies have been left here, they're lying here. Everybody has run away after the tear gas. Ruto kila siku hapo hivyo kwa habari unashindwa unaimba ini mkuru kwa Europe. Now that these things zinafanyika, ni Europe gani hakuna security, vitu kama hizi zinafanyika? Juzi wewe na mdomo yako bado umeingia hapo online, bado umesema kuna sijui 4000 youths from Mukuru umeajiri kazi. If I may ask, hii ndio kazi yenye umepea hawa ma youths wetu wafanye, waingie ndani ya shimo kutafuta watu? Hiyo ina does really that watulinde sisi kama mtaa, kwa hata sisi kama mtaa hatuko sawa wakati mabodi zinakuja kudampiwa hapa. The moment zinadampiwa hapa inakaa hapa kuna shida. So wa actor ndio polisi wanakuja, ndio polisi wachanga huko. Oya wapi wa polisi wasalimiwe. So una find hapa hivi historia hii ishimo, kumekuwa na watu wanarushwa na there is nothing inafanyika. Security ya hii area kidogo iko chini. So hapa hivi vijana wetu wanaomba kama kunaweza letwa barua ikuwe authorized, alafu kufensiwe, ikuwe watu wenye wako hapa, vijana wetu wenye wanajitafutia nini yao hapa, livelihood yao, ikuwe at least wanajulikana ni akina nani, unaona. Alafu bado una imagine the lady mwenye alikuja kureport anasema sister yake alipotea wakati wa maandamano, wakati wali break in into parliament. So unajaribu kuimagine kama dem inaweza kuwa, cause this ni allegations, inaweza kuwa hizo bodies ukweli inaweza kuwa nizo zimekuwa zinapotea, zinabdaktiwa, zinapotea. So tunaweza taka security tighteniwe, waache kushinda wanadama vijana huku ati yo sijui bangi, sijui wako na bunduki, sijui ni wezi. Yet ukiangalia hapa hizi bodies hata si zetu. So inamaanisha si vijana wetu wanafanya, na kama ni wao basi let them be brought to book, wafanye kazi yao. Waache kushinda wanatuangaishia vijana huku. Kuna watu sahihi hawana mabwana, mabrothers zao wako, mababa zao wako, kwa sababu ya unashinda unaandamwa every now and then. So si tunataka justice ifanyike. Ruto must go. Isha yes, yes. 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 So tukakimbia hapa na tukaelezewa what has happened. Ni kwamba kuna bodies that are dismembered, zimekatwakatwa, zingine ndio zimeweza kutolewa hapa. Some of those bodies were already decomposing, na kuna ingine ilikuwa bado ina bleed to show that it was you know, fairly recent. So this is a very very major concern, kwa sababu tunajua security is a big big problem, particularly in this area. What we also fail to understand is that the police station is not far. Police station iko hapa 2 meters. How are people then dumping bodies? You know, na si moja, si mbili, si tatu. You know, from what is happening, hata bado kunaweza kuwa kuna zingine huko ndani. So it is a very, very big concern. The community here, as you've heard,
they want to understand ni nini inafanyika hapa, and Kenyans in general. You know, we don't want to see another Shakahola here. So we want, you know, the police to move with speed. Up to now, you know, all this is happening. Na hata hakuna polisi hapa. What about the crime scene? Yeah, so, you know, there are things that are happening that are not right. So we are demanding that, you know, the police do their work so that, you know, the community here can understand what has been happening. Kupita gari ya wazee nyinyi. Mchiu kiasi nyinyi. Oya, pita, pita, watakuwa takunini, watakumunjia gari. Pita tu, enda na hivyo kungine. Kwa hivyo, unapata kuna mtu ametoka hapa hata kwa rei.